Hi guys, this is your boy DJ Dimples Dimpole as usual. Na siku ya leo niko mahali kunaitwa Mala, Matunguru in Machakos County, kuja kuona mama fulani ambaye ako na ugonjwa wa kansa. Na amekuwa miadhirika for a long time. So, let's get in na then tusikie mengi kuhusu yeye. Jambo. Sijambo sana. Waitwa nani? Niko Margaret Munyoki. Margaret Munyoki. Unaishi hapa hapa ni kwako? Naishi hapa lakini si kwangu. Naam. Na shida ni gani? Shida yangu? Naam. Matiti. Nikonjeka matiti. Niko na miaka 15 tangu nikonjeka. Uligonjeka matiti na kuna miaka 15? 15 tangu hii ndio 15. Pole sana. Nikonjeka. Nimetibiwa. Naam. Nimetibiwa. Nakuja inanionyesha nakuja kupoa. Nakuja tena inanionyesha nakauka. Inarudi tena pale pale. Inaanza kauka baada ya wiki. Ama baada ya mwezi. Naam. Na ninarudi pale pale tu. Nikarudi nyumbani nikatoa madawa za wiki tatu. Nikakuja nikakunywa, kakunjana kabisa. Nikaona sasa na mimi nimeanza kupona, acha nirudi kwa kazi. Nikaendelea kufanya kazi, nilikuwa nauza mboga. Nikaendelea na kazi na kazi. Baada ya miaka mbili karipuka tena. Ikawa sasa kimekuwa sasa ni kidonda. Sasa kidonda kabisa. Kabisa sasa. Matiti zote mbili ama moja? Moja tu. Sasa ikaanza kukula kama shilingi. Shilingi. Nikarudi tena St. Mary's. Kaenda kaniambia itakuwa mbili moja nipimwe. Nikatoa. Nikaandikiwa tena kliniki. Nikaambiwa niende ndakute pesa. Niende nifanyiwe skani. Niende kwa nini kwa picha. Na niende nini huko nikatolewa nyama. Nikakuja hapa nikafanyiwa rambi. Nikaenda. Nikaenda wakatoa nyama nikafanyiwa skani. Skani kuonekana ugonjwa. Nyama nikapeleka ikapelekwa. Nikakaa mwezi. Haikuonekana ugonjwa. Nikaja nikaambiwa sasa mama, badili hii kidonda iendelee. Wewe wende tulete pesa tukupee matiti ndio tutibu. Sababu si mgonjwa ugonjwa tume hatukuona. Uliambiwa ni ugonjwa aina gani? Si kuambiwa ugonjwa nini. Sasa ile niliambiwa niende nitafute pesa nikuje nitolewe. Sasa nikauliza, na bado hujaniambia ni ugonjwa gani utanitolea matiti? Si uniambie ni ugonjwa gani ndio niende niseme nyumbani. Kaniambia ndio wakuja na mtu. Tukuje tukutoe tuangalie ni nini. Mimi nikaja nikaeleza nikaona hii ni ukazi ya bure natolewa matiti. Na sioni kiona. Sasa hiyo inauma. Silali. Ilianza kuuma kitambo wakiwa kadogo. Sasa mimi nikakaa hapa kwa nyumba nikienda huko huko. Nikawa dawa. Penikila na kunywa. Nikakaa mwezi. Inakuja inanionyesha. Sasa tunaanza kupona. Si unaona kidonda kile inapanga ikipona. Inarudi tena inaanguka tena. Kwa hivyo sasa saa hizi ni kidonda uko naye unataka usaidike vile utatibiwa. Sasa vile ndaweza tibiwa sababu ni kidonda. Inaendelea tu. Sasa ingine inakuja. Inakuja inakaa haiendi. Naisongi, nasimama babuni. Si ingine wanamuka asubuhi nakuta yote ni red. Adamu inatiririka. Pole pole. Inauma. Basi wakawa hiyo shida ndiyo niko nayo. Sasa ndiyo nimekuwa nasema. I hope umesikia hizo stories zote vile mama anatuelezea vizuri sana. Kwamba kuna kidonda kwa matiti, naambiwa hospitali ya chinjwe. Lakini, yeye mwenyewe hana fedha majio ataelekea wapi. Mtu akitaka kupata, anaweza kupata aje mama? Mimi nakanga tu hapa. Sina siendangi mahali. Like kama mtu ako Nairobi anataka kufika mpaka hapa atakuja aje? Si atapitia tu kuja tu Mala. Mala? Kutoka Kamunu. Kupitia hapo afike Mala. Kifika Mala unapita street. Unakuja unashika hii barabara hii ya Kwaitere. Inateremka tu. Ukifika tu pale unaanza nipigia simu. Inateremka tu kufika kwa hii gate hii utaona. Tupatie namba yako ya simu pale ili mtu wote anakiona hii video anaweza sasa kupigia simu a communicate. 07 07 16 71 42 40. Burudia tena. 07 16 71 42 40. Tumeshukuru sana na hii hope wewe mwenye unatuona hapo hivyo ni vizuri tuweze kusaidia, na kama wewe ni daktari ama mtu wako hapo hivyo tujue venye mama atasaidika, tumpeleke kama ni Kenyatta Hospital atibue pale hivyo na maisha iendelee.